Hey there, karibu tena kwenye kipindi kingine cha Open the Word au Fungua Neno. Fungua Neno ni kipindi ambacho tumekianzisha ambapo tuna, what we do basically, we come together and then we open the Word of God and we read from the Word of God. The reason for doing this ni kwamba tunaamini kabisa kwamba neno la Mungu linatutakasa. The Word of God sanctifies us. Kwamba pale tunapofungua neno la Mungu, tunaposoma neno la Mungu, tunapo let the word of Christ dwell richly within you, kwenye hiyo Colossians 1:3:16 tunaivyosoma, kwamba neno la Mungu likitujaa, then tunafika kwenye sehemu ya kuwa tunatakaswa. Our verse tunaitolea kwenye ile John 17:17, Injili ya Yohana 17:17, ambapo Yesu anaomba, anasema kwamba sanctify them by the truth, your word is truth. And so we believe kwamba the word of God is truth. And so karibu sana, fungua neno. Tuko kwenye kitabu cha Wakolosai. Paulo anaandika hii barua kutoka kule gerezani Rome, kwa Warumi, and then ana kuandikia barua Wakolosai kutokana na yale zile taarifa ambazo alikuwa amezipata kutoka kwa yule bwana Epaphras ambaye tunamsoma kwenye sura ya kwanza. Tunasoma kwamba Paulo ana vitu vingi vya kuambia Kolosai. And tumepitia kwanzia chapter 1, sasa tupo kwenye chapter 4 ambayo ndio chapter ya mwisho. Kama umekuwa unafuatilia episode moja hadi nyingine faithfully for the past however long we've been doing this, I commend you. I congratulate you. And I hope kwamba unaweza kaendelea kufuatisha, and I really pray kwamba these episodes and these teachings zinakusaidia kuangalia Biblia, kufungua neno, kulisoma kwa namna fulani ya kipekee. Hivyo basi, last time tulikuwa tunaangalia sura ya 4 mstari wa 2. Tulikuwa tunaangalia kuhusu devotion to prayer, Mstari wa 2 Paulo anawaambia Kolosai, devote yourselves to prayer, Devote yourselves to prayer, keeping alert in it with an attitude of thanksgiving. Tuangalie jinsi ambavyo prayers is not just about asking God for stuff. Prayers is not just about we kwenda kwenda kumuomba Mungu vitu kama vile Mungu ni mganga wa kienyeji au ni yule genie in the bottle au kitu kama hicho. Kwamba if you rub the bottle a certain way, basi a genie comes out alafu anaanza ku grant all the wishes that you have. Kwamba Mungu hayuko hivyo. Mungu ni he's a sovereign God. Ni Mungu ambaye anatukuka, ni Mungu mkuu, ni Mungu ambaye yeye ana mapenzi yake, na yeye kwa sababu ndio Mungu, sisi tuna submit kwa mapenzi yake. Tukaongelea kuhusu devotion to prayer. That was last episode. This episode Paulo anaendelea kuambia kwamba mnapoendelea kuomba, as you devote yourselves to prayer, verse 3, praying at the same time for us as well. Kwa na yeye anaingia kwenye hayo maombi. Anasema jamani, mkiwa mnaendelea kuomba, mkiwa mnajua, mmefundishwa namna ya kuomba, mmefundishwa kwamba you need to pray to your Father who is in heaven. You need to identify kwamba this God is hallowed. This God is holy, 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 kama Isaiah 6 inavyotuambia. As you pray for those things, as you pray kwamba mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa kwa mbinguni. As you pray for your daily bread, then pray also for us. Pray also for us. And hapa nadhani ni muhimu sana ku identify umuhimu wa kuombeana kama believers, to pray for one another. Who do you pray for? Kwenye maombi yako ukiwa unaenda kwa Mungu kuongea na Mungu, who are the people ambao unaenda kuomba kwa ajili yao kwa Mungu? Je, wewe ni mtu ambaye kwenye maombi yako unakumbuka mahitaji yako na yako binafsi tu, au una sehemu kwenye maombi yako ya kwenda kumuomba Mungu awaone wale watu tofauti tofauti ambao unakutana nao kwenye maisha yako? Ni mara ngapi unaombea kuhusu marafiki zako, unaombea kuhusu spouse wako, mke wako, mume wako? Ni mara ngapi unaombea kwa ajili ya watoto wako, unaombea kwa ajili ya wazazi wako? Ni mara ngapi unaenda kwa Mungu kuwaleta watu wote, Mungu awafunike, kwamba mapenzi ya Mungu yatimilike katika maisha yao pia? Lakini cha muhimu pia kingine hapa, kumbuka Paulo ni mtume, na utume ni ofisi. Apostleship is an office. Kwa hiyo kuna idea, there's a sense in which hapa kwamba Paulo ni kama vile ana hadhi fulani ya uongozi. Na the reason I bring this up ni kwamba kuna umuhimu sana wa kuombea hata viongozi wetu.
especially viongozi wa kanisani. Yeah? Kiongozi wako wa kanisani yuko kwenye hatari kubwa sana ya kukupotosha wewe. Kiongozi wako wa kanisani yuko kwenye hatari kubwa sana ya kupotoka yeye mwenyewe na kuwapeleka wale kondoo sehemu ambayo sio sahihi. Mwandishi yule wa Waebrania kwenye Waebrania 13 mstari wa 10 mstari wa 18 18 17 hapo. Mwandishi wa Waebrania anawaambia kwamba jamani waheshimini hao viongozi wa kanisani, viongozi ambao mmepewa hapo kanisani, lakini pia waombeeni. Why? Because they keep watch over your souls. Yeah? Yaani nafsi zenu ziko mikononi mwa au viongozi wenu. Kama kiongozi wako hujamweka kwenye maombi, shetani akatokea amemvuruga, huyo kiongozi wako atakupeleka chaka. Huyo kiongozi wako atakupeleka sehemu ambayo sio. And so Paul anaomba wa Kolosai, pray for us. Lakini look at the thing that he's praying for. Look at the thing that he's asking for. Hawaambii kwamba eti niombeeni mimi nipate pesa. Hawaambii kwamba niombeeni nipate utajiri. Hawaambii niombeeni nipate some kind of earthly possession. Hapana. The thing that he's asking for, he says, praying at the same time for us as well, that God will open up to us a door for the word. Paulo anajua priorities zake. And so akiwa anaomba watu wamuombe, yeye haombei vitu vya kidunia. The thing that he's praying for is that Mungu afungue milango ili yeye aweze kuendelea kusambaza injili. Yeah? And if you are thinking of what you should be praying for kwa ajili ya watu wako wengine, marafiki zako, ndugu zako, etc., etc., hata vitu vya kuomba na wewe mwenyewe, omba kwamba Mungu afungue mlango kwa wale watu ambao bado hawajampokea Kristo kuwa Yesu, kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hebu waombe. Omba na wewe kwamba Mungu afungue hizo milango za wewe kwenda kuwatangazia injili, kuambia zile kweli ambazo zikawaweka huru. Umezungukwa na watu ambao hawamjui Yesu Kristo. Umezungukwa na watu ambao bado hawajiweka imani yao katika Kristo. Umezungukwa na watu ambao wanaamini katika vitu vya ulimwengu huu. Yaani wameweka imani yao kwa watu, kwa waganga wa kienyeji, wameweka imani yao kwenye pesa na kwenye vitu vya ulimwengu huu. And so pray, Paul anasema, pray for us so that God, Mungu afungue mlango kwa ajili ya neno, kwa ajili ya kutangaza neno lake, ya kutangaza injili yake. And that's also something that you can pray for kwa ajili ya viongozi wako. Yeah? Pray that a door will be opened for them to continue kutangaza injili. Waendelee kutangaza injili kwa kweli yote. Paul anasema, praying at the same time for us as well that God will open up to us a door for the word. Look at this. So that we may speak forth the mystery of Christ. Yeah? Ili tuweze kuongea that mystery of Christ. The mystery of Christ ni nini? Mystery of Christ sio kwamba kitu ambacho hakijulikani. Yeah? Ili neno mystery, mister namo kwenye the Greek. Inaongelea kwamba ni kile kitu ambacho kilikuwa kimefichwa, ambacho kimefunuliwa. Yeah? The mystery of Christ. Paulo anaisema hii the mystery of Christ kwenye another, kwenye kwa Efeso na wengine, anawaambia this is the mystery of the gospel. Yeah? Hizi ni habari za ile injili. Kwamba kwa mfano Isaiah, yeah? Isaya wakati anaandika ile injili yake ya kwanza, yeah? Wakati anaandika ile chapter ya 53. Alikuwa anamuongelea Yesu, alikuwa anamuongelea kwamba kwa kupigwa kwake tumepona, anaongelea mambo mazuri kuhusu Yesu, anaongelea vitu ambavyo havikuwa vimetokea kwa wakati ule, lakini alikuwa anamuongelea Yesu. Kwa wakati ule hakujua hata anamuongelea nani. Alijua kwamba kuna mtu atakuja, the servant, the faithful servant will come. But yeye mwenyewe hakujua alikuwa ni nani. Kwa Yesu, kuja kwa Yesu kukafunua kile ambacho kilikuwa kimefichwa. Yeah? And so Paulo anaomba kwamba jamani, pray for me so that I can be able to speak to people about this mystery. Yeah? So that we may speak forth the mystery of Christ, for which I have also been imprisoned. Anasema sababu ya mimi kuwa gerezani, hamna sababu nyingine yoyote. Sijafanya uhalifu, sijatenda dhambi yoyote, sijafanya kitu ambacho kimenilazimu mimi kuwa gerezani. Ila ni kutangaza tu injili. Nimeenda nimetangaza injili. And nimejikuta niko mgerezani. And that's also something to be reminded of, kweli. Kwamba, kwenye kutangaza injili, kumbuka utakutana na upingamizi mkubwa sana. Kwa sababu, ibilisi, yule adui yetu,
hataki kabisa tuwe kwenye sehemu ya kutangaza hii injili. Kwa hiyo atafanya kila kitu atakachoweza ili kutustop. Lakini sisi hapa tunaamini kabisa kwamba vyote ambavyo ibilisi anafanya kutustop ndivyo ambavyo vinatusukuma sisi kuendelea mbele kutangaza injili. Yeah? Na labda hata kwa wakati huu pia naweza nikakuomba hata wewe mtazamaji, Tuombee na sisi ambao tunafanya hizi open the word. Tuombee sisi ambao tunaandika hizi devotions na nini, kujaribu kuwafikia watu mbalimbali, kuwatia moyo, kujaribu kutangaza hii injili, kutangaza hili neno, kufundisha haya mafunzo. Ya? Tuombee, tukumbuke kwenye maombi yenu, tukumbuke ili tuendelee kufanya hii kazi. Tusije tukafika sehemu ya kuweseka, tusije tukafika sehemu ya kuwa weary, tusije tukafika sehemu ya kukwama. Ya? Ili Mungu aendelee kututumia. Na ukifanya hivyo, naomba sana Mungu aendelee kukubariki na kukutia nguvu wewe wakati unaendelea kutuombea, kama Paulo anavyoomba hawa Wakolosayo wamuombe. Then mstari wa 4 kwenye sura ya 4 anasema, that I may make it clear in the way I ought to speak. Yeah? Kuna injili nyingi sana ambazo zinatamkwa na kutangazwa ambazo they are unclear. Yeah? Ni injili ndio, lakini it makes no sense. Yeah? Mtu anakuja anakuambia, you know, injili hii hapa ni injili, wewe kwa nini unaenda kumwambia mtu kuhusu dhambi yake? Yeah? Wewe mwambie tu kwamba Yesu anampenda. Na ni kweli Yesu anampenda ndio. Lakini kama haugeuki kutoka kwenye dhambi yako, kama haumwangalii Yesu, yani hicho kitendo cha kugeuka na kumwangalia Yesu, kitendo cha kugeuka na kumkimbilia Yesu ni kitendo cha kugeuka na kukimbia dhambi. Na kuacha dhambi, na kuacha the former world, ile the old self. Yeah? Those things are simultaneous. Kuna mtu alisema kwamba hivyo vitu viwili ni two sides of the same coin. Kwamba upande mmoja unamkimbilia Yesu, lakini upande mwingine unakimbia dhambi. Upande mwingine unaachana na yule wewe wa zamani. That is the clear gospel. The clear gospel inasema kwamba Yesu, kwamba sisi tulikuwa tumekufa kwenye dhambi zetu. Yeah, we were dead in our sin and trespasses. Tulikuwa tumekufa kabisa kwenye dhambi zetu. Tulikuwa hamna namna ya kujisaidia sisi wenyewe. Tulikuwa hamna namna ya kujiokoa sisi wenyewe. Lakini Mungu kwa upendo wake na wingi wa rehema zake akamtuma mwana wake wa pekee ili kwamba aishi maisha matakatifu, maisha ambayo sisi tulikuwa tunatakiwa kuishi ili kumpendeza Mungu, lakini tulifeli. Yeah? Akaja akaishi hayo maisha matakatifu, akaenda akafa pale msalabani, akafa kifo ambacho sisi tulikuwa tunatakiwa kufa, lakini kwa neema yake yeye akafa pale msalabani, alafu akasema sisi tunahitaji tu kumwamini. Eh? Akatoa ile sadaka ya hii dhambi. Yeah? Baada ya kujitoa yeye kama kafara, kujitoa yeye kama hiyo sadaka, Mungu akaikubali ile sadaka, akamfufua kutoka wafu. Kwa hiyo Warumi inatuambia kwamba if you believe, if you confess with your mouth that Jesus is Lord and you believe in your heart, unaamini moyoni mwako kwamba Mungu kweli alimfufua kutoka kwa wafu, then you will be saved. If you believe in these truths kwamba wewe kweli ni mtenda dhambi, ulikuwa umekufa kwenye dhambi zako, lakini Mungu akamtuma mwanawe akaishi maisha matakatifu, you believe in the life, you believe in the death, you believe in the crucifixion, you believe in the resurrection of Christ, you will be saved. Na kama hujafanya hivyo, ningekukaribisha. Do that today. Place your faith in Christ. Place your faith in Christ so that you may be saved. Kwa mstari wa 4 anasema that I may make it clear. Na hicho nakuombea hata wewe. Kama wewe ni a believer, wewe tayari ni uko kwenye imani. Naomba kwamba uweze ukafike sehemu ya kutangaza, ya kutamka haya maneno, ya kuielezea hii injili kwa umakini, lakini kwa clarity, iwe ni clear, mtu akisikia anajua kabisa hili ni neno la kweli, na Roho Mtakatifu ndio anashughulikia moyo ambao umepokea haya maneno. Imani huja kwa kusikia, na kwa kusikia neno la Mungu, sio neno ambalo limepinda pinda, sio maneno ambayo yanaingiza nani wanadamu au yanaingiza kazi za mwanadamu au yanaingiza nini kwenye wokovu. Hapana, kwa kusikia neno la Mungu, the pure clean clear word of God. That's how faith comes about. Yeah? And so, ningeku encourage sana, to devote yourself to prayer, to pray for your elders, to pray for the people ambao wanakuzunguka, waombe. Yeah? Lakini waombe in such a way ya kwamba wenyewe pia wawezeshwe kwenda kutangaza hii injili with clarity, ili watu waweze kupokea injili na waweze kuielewa. I pray this word blesses you.